Mambo vipi mtazamaji wa intermediate popote ulipo? Mimi niko kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa taarifa za ndani ndani ambazo zitakuwa zinakuwa hapo kila siku. Kumbuka kusubscribe kwenye zarama ya kengele ili kujipatia habari nyingi zaidi. Bwana kubwa kuliko ni kuhusu mtoto wa Whozu. Tunakumbuka Whozu ndo bwana wake alikuwa ni ex wake tuseme. Whozu ni ex wake wa Tunda. Na Tunda sasa hivi anamilikiwa na Ndaro. Sasa bwana Whozu ameweza kumtaka mtoto wake. Ameweza kumtaka mtoto wake baada ya Ndaro kuposti picha akiwa na mtoto wa Whozu. Comment za watu ziliweza kumfanya amtake sasa mtoto wake. Baada ya comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Ndaro kumposti mtoto pamoja na yeye, mtoto akiwa anampa hug Ndaro, vitu kama hizo hapo. Hivyo watu wakawa wameweza kusema, Ndaro, kwa nini unafanya hivyo bwana Whozu? Wewe una mwenzio anaposti mtoto wako, ila wewe unaposti paka. Manake wewe unalea mbwa alafu Ndaro analea mtoto wako. Kwa hiyo hiyo imekuwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanaona kama why is this you car? Kwa nini mshikaji ni design kama hamtaki mtoto na ni mtoto wake? Kwa nini asimchukue mtoto wake basi wakamlee pamoja na Wema Sepetu huko ambako wanaishi, anamwachia mtoto Ndaro? Kwa hiyo comment ziko kibao sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wameweza kulizungumzia sana hili. Wameweza kulizungumzia sana. Kwa nini Ndaro yuko na mtoto wa Whozu? Kwa nini Whozu asimchukue mtoto wake akamlee mwenyewe huko? Maana bana, kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi, umeona? Naendelea kukuletea habari hizi ili kukufahamisha kipi sasa ambacho kinaendelea kati ya Whozu na huyu Ndaro. Kitu ambacho ukifahamu Tanzania ni kwamba Whozu ana chuki kubwa sana na Ndaro. Sema ile kuonesha kwa watu kwamba ana chuki hawezi. Unajua tena. Yaani kuonesha chuki zaidi kwa watu, kwa mshikaji hawezi. Unajua kuachana na mwanamke afu mwanamke akawa na bwana mwingine, afu huyo bwana akawa anafanya vitu ambavyo viko trending, like yani mambo yake yanaendelea vizuri tu, pia ile kitu ina make crazy kwa yule bwana ambaye. Isitoshe na mtoto pia. Umeona, unajua kumwachia mtu mtoto ambaye from nowhere unamwachia Ndaro mtoto. Yeah, ana make so fine. Kwa hiyo ki upande mwingine it's not real. Umeona, ndio maana Ndaro na Whozu wana ugomvi mkubwa sana. Siwezi kusemea ni ugomvi ambao kiasi gani huko, lakini ngoja nitakuelekeza vizuri hapo mbele. Ngoja tu nitakuelekeza vizuri hapo mbele ili ujue ugomvi kwamba ni mkubwa sana. Bwana, katika ugomvi mkubwa huu, ni ugomvi bwana ni mkubwa sana ya. Kwa hiyo Ndaro anampenda sana mtoto wa Whozu. Sawa? Anampenda sana mtoto wa Whozu. Ndio maana ukiangalia kuna hii video nitai screenshot hapa, unaweza kutembelea kwenye ukurasa wa Ndaro, lakini pia ukatembelea kwenye ukurasa wa Ndaro. Utatembelea kwenye ukurasa wa Ndaro, alafu utaona hii post ambayo nimeiposti. Kwa hiyo mimi nitakusomea comment ili pia unufaike kipande hicho cha comment. Whozu amesema da. Bwana noma sana. Umeona? Whozu amesema da alivyoona ile post ya Ndaro. Amemposti mtoto pia mtoto kama design anaenda shuleni hivi na anamwambia maneno. Kwa hiyo huyu Ndaro Whozu akasema da. Ndaro akaonesha tu kicheko hapo. Umeona bana? Pia nita screenshot hii message nikuwekea hapo. Lakini pia noma sana. Huyu anaitwa Leonardi
Shemeji anacheka kama Jay Z, unaona eh? Unaona utani ulioendelea hapa. Ndaro pia aka reply message akasema da. Huyo anaitwa Jetruda Richard Mvamba anasema atakaye soma comment hii, Mungu amkumbuke amfungulie milango ya riziki awaepushe na kila uadui. Lakini Steve Mweusi bwana naye ameweza kucheka sana, unajua eh. Steve Mweusi amecheka, lakini Ndaro pia karudisha kwa kutoa tabasamu. Umeona hapo? Hapo akasema kapelekeni shishi food kakaanze kazi. Dada Lola ana kitu, kuna teni linasagasaga. Namba nipe namba yake. Umeona bwana? Dada wa kazi yuko vizuri sana. Kwa hiyo unaona comment ambazo ziko mingi sana. Kwa hiyo hapo kulikuwa na kautani wanaongea kuhusu masuala ya shule hapa. Kwa hiyo akawa amempost mtoto wa Whozu hapa kama anataka kwenda shule hivi. Umeona? Yaani anasema yani ukitaka kumla singomaza mpende tu mwanae. Hey. Umeona bwana? Kwa hiyo ni noma sana. Bado wanasema jamaa ataendelea kumtafuna tuna. Yo. Huyu anasema hii nchi ngumu sana. Huwezi amini leo nimeona kipofu katozwa hela ya kumuona daktari. Ayo, you already know. Hatuna noma nao. Lakini huyu anaitwa Abi Musa anasema huyu dada yake Lola mzuri kuliko ex wangu. Yo, noma sana. Sema dada wa kazi ni mzuri. Nye, huwa mnawapate wapi? Lakini huyu anaitwa Mr. Madenson namba 10 fulani hivi Kinyamwezi anasema ichukui nafasi ya daktari, lakini inatoa wazo zuri ya kile unachoweza kukipitia. Thank you for your comment. My man, umetisha sana kipande hiki hapa cha comment. Lakini anasema kanajiongeza muda wa mapumziko, kanauza zake visheti, noma sana. Ndalo ni mfanyakazi wa ndani wa tunda. Sema uyobe tatu vipi? Ndalo, jue kiapo. Kuna komenti ndakuja kuisoma badaye. Anaitwa MC Lauren. Lakini huyu Abigail Chamsi News ni noma sana. Sema tunaishi nao, kama hupandi gari la njano huwezi elewa. Uyanga fulani sio. Lakini huyu Limbaro anakuambia mwili haujengwi kwa masomo. Acha ajilie bana. Mwendo huyu anaitwa Bizo. Lakini huyu anasema anaitwa Glacius anasema hako kasichana kazuri sana. Anasema anafanya biashara. Sawa. Oya Ndaro. Huyu anajitaga DiamondPlatnumz. Yo. Noma sana. Anasema huyu Ndaro nipe namba za huyo dada wa kazi pembeni. Mimi na shida naye na kazi naye. Nitakiwa afanywe kazi, sio? Huyu anasema anaitwa Breeze Peace, anasema viungo vya chakula 1350 1400 tupo kijichi. Noma sana, ametangaza biashara yake kupitia ukurasa wa Ndaro. Lakini huyu anasema mwacheni anapitia notes mara ya mwisho asubuhi ana test. Yo kibabe sana. Anasema ila ubaba wenza ni shida sana. Umeona bana? Mambo ni kibao, anasema ila ubaba mwenza ni shida sana. Lakini anasema ndizi na maziwa yanakataa kitambi ndani ya siku 4 tu. Shukrani sana. Bwana, kwa habari nyingine zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia video nyingi zaidi. Kwa hiyo bwana, kumwachia mtoto alelewe na mtu mwingine pia is not easy, unajua. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia habari nyingi zaidi. Ndaro, ugomvi wenu hauwezi isha leo, kwa sababu huwezi kudeti na mtu na huwezi kulea mtoto afu na babake yuko bwana. Sifanye hiyo Ndaro, bring child to him. Bwana, noma sana. Kwa habari nyingine zaidi usisahau kusubscribe Intermedia. Mimi naitwa Baba wa Kusini, baba wa nyanja za kusini wa Kanda Zone. Yo, hatuna noma nao.